Kabisa na hiyo yote mimi hao maana yake yote kwa nini ningekwambia sindano huwa nauzi na kushona sishone Zeni haya mambo wewe mpaka sasa ukaniwaweza shekhi. Na haya maneno ni maneno makubwa. Ah, maneno makubwa lakini mpaka mwenye kufahamu. Aiwae maana wewe wa maana. Sio jua taona sindano. Kumbe kuna mambo ndani yake. Sonea lakini ina maana mazito. Parbika popot. Pakiwa na hata habari ya chombo. Si chombo. Jambo lolote. Mkiwa mnachama. Wale wenye kusimamia chama ni wengi. Hikaramu kieka wandazi wengi pia haribika. Fulani ataka na huyu ataka. Sasa haiwezekani. Utakuwa chombo. Chombo ni mai yale. Na sataka nchumua tu mwenye kukiongoza. Kama mfano kihori. Kihori kile tuseme masalani cha watu watatu au wane. Mupande sita.